الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم، قال قائل منهم: كم لبثتم؟ قالوا: لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا: ربكم أعلم بما لبثتم، فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. صدق الله العظيم. آية هي جانا تليانزا كنوغو لكن تكسما تتردنا يتينا بعد هو Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tulisoma jana aliwaamsha hawa wakaulizana kwa haya yanokuja wakadhalika Mwenyezi Mungu anasema na hivyo hivyo kama fa'alna bihim ma dhakarna kama tulivyofanya kwao yale tuliyotaja ba'athnahum tukawaamsha liyatasa'alu bainahum ili wapate kuulizana kati yao قال قائل منهم اكسم من يقسم كاتكا واو كم لبثتم مكا مدى غاني ملالا مدى غاني بيا كاتكا تفسير ثم كاتكا تفسير القران العظيم يا ابن كثير ملالا مدى غاني قالوا لبثنا يوما او بعض يوم تمكا سيكو مودة او بعض يا سيكو تا سيكو يا كملك قالوا وقسم ربكم أعلم بما لبثتم بعد قوة ومتوشية ملائكة ومنواء وقوة ومفنغوس وحكيكة وقسم بس بنا وينو انتو أنا جوا خصاء ولمود من ولالة أو من دوكا فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة بس انتمين لمود وينو na pesa hizi yani fedha walikuwa nayo ile walichukua wakati wanaondoka na safari yao ila Madina waende katika ule mji wao faliyandhur huyo mmoja mtakayemtuma aangalie ayuha aska taaman katika kijiji kipi kilichokuwa na chakula kile kizuri zaidi faliyatikum birizqin minhu ajiye ni chakula waliyatalattaf basi na afanye upole au na ajifiche asijulikane wala yushiranna bikum ahada na asije akatambulisha kuwajulisha nyinyi mtu yoyote huyo atakayetoa kwa huyo akenda katika huo mji asije akasema mimi nimetoka katika kundi la watu fulani tuliotoka kwa sababu ya kadhia kadhaa sasa tuko pala fulani nimewaacha wenzangu mimi ndio nimekuja asije akasema akatumbulisha watu wala asije kuonesha alama yote au dalili yote innahum hakika wao yadhharu alaykum wakikutokezeeni watakushindeni juu yenu yarjumukum watakupigeni yanaki watakuweni au yu'idukum au watawarudisha nyinyi fi millatihim katika dini yao walan tuflihu wala hamutaokoka idhan abada hapo tena milele tayib wakadhalika basi namna hiyo hiyo kama fa'alna bihim ma dhakarna kama tulivyofanya wafanyia yale ambayo tulotaja ba'athnahum ayqadhnahum tuliwaamsha liyatasa'alu bainahum ili wapate kuulizana kati yao wao wenyewe wa ashabul kahf an halihim wa muddati lubthihim waulizane hali yao
na ule muda aliokaa pale ulolala. Qala qailu minhum, basi akasema mwenye kusema katika wao, kam labithtum, mmekaa muda gani au mmelala muda gani? Qalu labithna yawman au ba'dha yawm, baadhi yao wamesema tumekaa siku moja, na baadhi yao wengine wakasema tumekaa baadhi ya siku, tumekaa siku kamili. Liannahum, kwa kuwa wao, dakhalu al-kafa inda tului shams, waliingia ndani ya lile pango baada ya kuchomoza jua, walikwenda asubuhi mapema wakaingia mle. Wa bu'ithu inda ghurubiha, wakainuliwa wakaamshwa kutoka katika usingizi wao wakati jua linapoenda kuzama. Fa dhannu annahu ghurubu yawm ad-dukhuli, basi wakadhania wao ni wameinuka wameamka katika ule wakati wa kuchwa jua kwa siku ile aliyoingia pale. Hiyo ndio dhana yao iliwapelekea. Thumma qalu, kisha wakasema, mutawaqqifina fi dhalika, hali ya kushangaa hali kama hiyo, yani hawakuwa na ufumbuzi, wakashangaa wakasema ni haya, rabbukum a'lamu bikum, rabbukum a'lamu bima labithtum, bwana wenu anajua ule muda ambao nyewe mmekaa. Fabathu ahadakum biwariqikum, basi mtumeni mmoja wenu na pesa zenu, yani bisukuni rai wa kasriha, biwariqikum, rai kwa na sakna, kirai tunaweza kusoma, fabathu ahadakum biwariqikum au bikasri rai, fabathu ahadakum biwariqikum, biwariqikum pia kirai hadhihi ila madina, manake fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila madina, basi mpelekeni mtumeni mmoja wenu na fedha hii ende zake katika mji. Alwariq ni fedha, yuqalu huwa mji, innaha almusamma, unasemwa mji huo kuitwa alana, hivi sasa Tarasus, unaitwa Tarasus, hapo nyuma ulikuwa ukiitwa Afsus, hivi sasa Waarabu wanaita Tarasus katika miji ya Roma. Falyandhur, aangalie, ayuha azka ta'aman, kitongoji kipi kilokuwa na chakula kilo kizuri zaidi, ay at'imati almadinati ahal, manake chakula kipi cha mji kilichokuwa halali zaidi. Tutakuja kueleza kwa sababu gani kusema neno haya. Falyatikum awajibashi awajie nyinyi birizqi minhu, kutokana na chakula hicho kilichokuwa cha halali. Waliyatlatof, na afanye upole wakati wa kwenda kwake katika ule mji, ende kwa upole, ajifiche asitambulike. Wala yushiranna bikum ahada, na asije akajulisha kumjulisha yoyote, kuwajulisha nyinyi kwamba pataja kwamba mimi ni katika kundi fulani na wenzangu wako pahala fulani, kabisa asije akafanya kosa hilo. Innahum, hakika wao, in yadharu alaykum ay yaghlibukum, wakiwa tukezeni nyinyi watakutumieni nguvu, alaykum jeni wa kushindeni, yarjumukum yaqtulukum, yani atawaua nyinyi, birrajmi kwa kupiga mawe, atawaua kwa kupiga mawe, au yu'idukum au watawarudisha nyinyi, fi millatihim, katika dini yao ile ya qiyamus, ya kuabudu masanamu na kuachinjia masanamu. Tayib, walan tuflihu idhan abada, manake nini? Ay in udtum fi millatihim, mkirudi katika dini yao hamutaokoka milele. Tayib, hawa walipotoka, waliposema atoke mmoja wao ende na pesa katika mji, yani ad-darahim allati kanat ma'ahum min buyuti abaihim, dirham zile zilizokuwa katika majumba ya baba yao mababa zao, fa innahum anfaqu ba'daha qabla nawmihim, kama tulivyosema nyuma, walipokwenda kila mmoja kwenye nyumba ya baba yake akachukua chakula na pesa na mahitaji yao, kisha kabla ya kwenda na safari yao wakata sadaka njiani. Tukasema hii tumepata fundisho hapa, mtu ili safari yake iwe mubarak atoe sadaka akitaka kusafiri, na safari zake za biashara, anakwenda zake alhaji, anakwenda umra, anakwenda ziara kwa wazuru jamaa zake, basi kabla safari yake atoe sadaka. Ile sadaka ile ina faida kubwa, kwanza kubwa kuliko yote, unapata thawabu.
La pili Mwenyezi Mungu pia anafuta madhambi yako. La tatu ni jambo ambalo sadaka linatengeza mambo mengi, linakutengenezea safari yako. Na pia sadaka, as-sadaqatu tudfi'u ghadab rabbi. Sadaka inazima hasira za Mwenyezi Mungu. Kama ulikuwa nao na sababu ya jambo Mwenyezi Mungu kukasirikia na safari yako, basi umezima hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watatoa sadaka. Akasema anfaqu ba'dha qabla nawmihim fa innahum anfaqu ba'dha qabla nawmihim wa baqiya ba'dhum ma hum fawadahu inda ru'usin hina nam. Walitoa baadhi ya pesa zao, wakatoa sadaka, wakanunua na vyakula ndio walikwenda navyo huko, na zilobakia wakalana nazo, wakaweka katika kichwa chake. Kila mtu ana yake kitu, lakini tumesema ni kabidhi wa mkubwa mmoja, ni tamliha. Yeye ndio alikuwa kaweka chini ya kichwa chake, kana kalia analania wakati alikula. Wakana aliha ismu malikihi Diqyanus, tushamsema mfalme wao kwa kitu Diqyanus. Tayeb, alafu amesema huu mji alana Tarsus, unaitwa Tarsus kwa sababu zamani mji huu ulikuwa ukiitwa Afsus. Na aliposema falyandhur ayyuha azka ta'aman, basi naangalie katika kijiji kipi kilichokuwa na chakula kilikuwa cha halali zaidi. Ay at'imat almadinati ahal, chakula cha mji kilikuwa cha halali zaidi. Anasema qawlu ahal ay ahallu dhabihatin, yani akute mnyama ambaye alikuwa halali kule kuchinjwa kwake. Maana wakati huo watu wakitumia sana nyama nyama hizi. Sasa yule mchinjaji anatakiwa ni mtu Muislamu. Akasema hapa kwamba ni annahum kana minhum man yadhbahu litawaghit, kwa sababu watu wengine walikuwa wanachinja kwa sababu ya mashaitani, kama tulivyosema nyuma, wanachinjia masanamu yao. Wakana fi qawmun yukhfuna imanahum, na katika jamii hiyo, katika mji, kuna watu walikuwa wanaficha imani zao, wao ni waumini. Fatalabu an yakuna tu'amuhum min dhabihati almu'minin, wakataka chakula chao kinatokana na kichinjwa kilochinjwa na waumini. Ndio akamwambia falyanzur ayyuha aska tu'aman. Tayeb, alafu akamwambia waliyatalattaf, ukienda fanya pole, jifiche. Manake anasema ay yatarafaq fi dhahabihi wa rujuhi li alla yu'rafa, afanye pole kwenda kwake na kurejea kwake ili asijakajulikana. Akijulikana atapiga haya madhalo mitano. Wala yushiranna bikum ahada, wala asije huyo anayekwenda asije akajulisha, asije akajulisha kuwatambulisha, kuwajulisha nyinyi ahada, na kumjulisha mtu mwingine yoyote yule. Ai la yaf'alanna ma yu'addi ila shuhuri ahadi bikum, ila ahadin bikum, asije akafanya, asije akafanya jambo ambalo litapelekea kumtambulisha mtu mwingine yote kuwajulisha nyinyi, akajua mtu huyo kujua ni nyinyi. Alafu akarudi akasema innahum, hakika wao, maanake nani? Ahlul bala, ahlul madina, ahlul madina, watu wa mji, hakika wao. Qalu in yadhharu alaykum, maanake ay yaghlibukum, wakiwashinda nyinyi, wabtali alaykum, wakakutokezeni nyinyi, yarjumukum, watakupigeni kwa mawe, manake yaqtulukum, watawaua birajmi, kupigeni mawe, watakupigeni mawe mpaka mufe. Au yu'idukum, au watawarudisha nyinyi, fi millatihim, katika dini yao. Walan tuflihu idhan abada, wala hamtuokoka, ay in utum fi millatihim, mkirudi katika dini yao. Na hapa kuna siri hapa aliposema au yu'idukum fi millatim ay yusayyirukum ilaiha, kwa kufanyeni mrudi katika dini yao. Alafu akasema walan tuflihu idhan abada, hamtaokoka, hamtaokoka mkifanya hivyo mkarudi kwenye dini yao milele. Ay lan tadfaru bimatlubikum, hamtopata yale matlaba yenu. Nyinyi mmetoka ndani ya mji, mmekimbia, mmechukua bidhaa zenu, chakula na nini, mmeachana na familia zenu, mmekwenda kukaa kwenye pango, itakuwa yote yabusaidia kitu hiyo. Na nyinyi mnataka kuhifadhi dini yenu, mkamwomba Mwenyezi Mungu kule, rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Hii dua hii ndio Mwenyezi Mungu akawasaidia kwa kumwomba Mwenyezi Mungu.
Sasa bado pia wanapiana nasaha. Basi akasema lan, yani alikosema walan tufnu idhan abada ay lan tafaru min atrumikum law waqa minkum thalika walau kurha law litukia kwa litukia hilo jambo kukutendeshwa nguvu. Vipi itakuwa mtu akitendeshwa nguvu pia itakuwa hawataokoka? Tusikilize, anasema in qulta, utakaposema kaifa athbatu adam alfalahi bil audi fi millatihim ma'a alikrahi almustafani min qawli innahum in yadhharu alaykum ila akhiri ba mushu hasam in qulta bindu kisema kaifa athbatu adam alfalahi vipo mithibitisho kwamba utakosekana kuokoka bila audi wakati wakirudi wakirudi ile dini ya wale watu wa kutofu kama walokuwa kiabudu masanamu fi millati wakirudi katika dini yao maana ikirahi pamoja na kutendeshwa nguvu almustafani kutendeshwa nguvu ambayo min qawli tukana neno lao innahum yadharu alaykum kwamba wakija kukutokezeni wakakutendesheni nguvu juu yenu ila akhiri ba mwisho yarjumukum au yu'inukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada mpaka mwisho. Maneno haya vipi? Maneno haya ma'a anna almukraha pamoja kwamba ule mwenye kutendeshwa nguvu ghairu mu'akhadhin bima ukriha alayhi, pamoja kujua kwamba yule mwenye kutendeshwa nguvu hawi mwenye kupatilizwa kaadhibiwa na Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho ametendeshwa nguvu. Hii ni maalum katika dini yetu ya Kiislamu. Ukitendeshwa nguvu akatokea mtu wewe umefunga akakutendesha nguvu, kula lazima. Ukitokula nitakuua. Na ukamwona mtu huyu anaweza kukuua na huna nafasi ya kuweza kupapatua ukamkimbia au ukapigana naye kama unamweza au ukatafuta njia yoyote ya kuokoka huna. Au akasema atachukua mali yako au akasema ataingia ndani ya nyumba yako kufanya ufisadi wa aina yote, na ukawa wewe huna nafasi, huna nguvu ya kuweza kupapatua, na ukimtazama anaweza kufanya kweli aliyokutishia. Huwa utakuja kusikia mbele hapo, huwa ukija kufanya ukanda haipo, hutoambiwa kwamba wewe umefungua saumu yako iko pale pale na hutopata dhambi. Sasa utakuja kusikia. Sasa hapa anasema maa anna al-mukraha pamoja kwamba ule mwenye kutendeshwa nguvu ghairu mu'akhadhin bima ukriha alayhi, sio mwenye kupatilizwa maana kwa kuadhibiwa kwa ile ile utendeshwa nguvu. Anasema ujiba, maana kwa hapo anasema anasema tukija tukawatokezea wakatutokezea sisi hao watatutendesha nguvu watatuua au turudi ndani dini yao. Sasa hivi kutendesha nguvu hii alafu kumwisho kumaliza nini walan tuflihu idhan abada hamtokoka. Vipi utendeshwa nguvu alafu hatokoka? Sasa tusikilize, anasema ujiba mtu amesema kwa hiyo, anasema ujiba pamejibiwa bi anna hadha makhsusun bi shari'atina, hii mtu akitendeshwa nguvu kwa hizo sababu ndozitaja hapo na masharti hayo, hii imehusishwa katika sheria yetu hii ya Muhammadia, sheria ya Bwana Mtume za salam. Mtu akitendeshwa nguvu anasamehewa kama tutakuja kueleza. Wa amma man qablana fakanu yu'akhadhuna bil ikrahi bidalili qawli sallallahu alayhi wasallam, ama walokuwa kabla yetu sisi, wale watu walokuwa kabla yetu sisi, kabla ya umma huu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa kipatilizwa kwa kutendeshwa nguvu. Yani mtu akitendeshwa nguvu apapatue asikubali, akija akakubali katika jambo la kukhalifu sheria basi anaadhibiwa. Hiyo sheria ilikuwa ni ngumu sana hiyo. Sasa kwetu inaonyesha kwamba hii kwamba hawa likipatilizwa kwa kutendeshwa nguvu bidalili kauli hii sana sana kwa neno lake Mtume salam, hili neno la Mtume salam mafuhumu yake inatufahamisha kwamba kuna watu nyuma kumbe wakitendeshwa nguvu wakisahau au nini, kama hadithi inavyokuja kumbe huwa anapatilizwa. Tusikilize Mtume sana amesema nini, rufi'a an ummati alkhata'u wanisyanu wa mastukrihu alayhi, imeondoshwa hukumu na Mwenyezi Mungu, muondeshaji ni Mwenyezi Mungu akijulikana kwamba ndio yeye. Rufi'a an ummati alkhata'u wanisyanu wa mastukrihu alayhi, yaani imeondoshwa na kusamehewa katika umma wangu. Mtu akifanya kosa kwa kukosea, si makusudi, akifanya kosa kwa kukosea sio makusudi, Mungu anamsamehe. Wanisyanu na kusahau,
kasahau kipindi cha swala kimepita, kasahau kuswali. Sio kwamba kuna jambo limemsahudhisha wale mambo ya kipuzi maasi, ah kasahau. Pameadhiniwa yeye anachonga mbao kwa sababu namaliza kidogo kuchonga mguu wa meza, hata nikimaliza huu utakuwa na wakati tayari tena za msikitini. Akitamaki kitengeneza meza nzima, akitamaki wakati umetoka wa dhuhuri na asiri imeingia. Vipi? Huyo sihara hapati dhambi kwa sababu kafunika. Usirudaki atengeneze ile mguu mmoja tu wa meza, lakini kamchukua atengeneze meza yote akasahau sasa kwamba yeye Adamu na kuswali mpaka wakati umetoka. Huyo anasamehewa, lakini swala atailipa. Sasa na hii pia katika umma huu Mwenyezi Mungu mtume sana anatuambia Mwenyezi Mungu kwamba amesamehe na katika watu waliofanya makosa kwa njia ya kukosea au kwa kusahau au lile mtu ametendeshwa nguvu. Wakati wa mtume sallam kuna maswahaba walipata kibano sana, wamepigwa wewe wakaadhibiwa sana, kina Bilal ibn Rabah, kina Suhaib, kina Ammar ibn Yasir, na babake na mamake, mwana Sumayya radhiallahu anhu, walipigwa wakateswa mpaka huyo Ammar ibn Yasir akasikiwa akisema maneno kama ya kufuru. Lakini kasema sio kwamba kwa kutaka kwake, kasema kwa njia kwamba yamemchopoka adhabu, namna ilivyokuwa imemwelemea imekuwa ngumu, chungu kali. Time tunatoka alafu tutarudi sasa hivi na nyewe burudi. طيب tunaendelea kama kawaida, mtandao wetu ukimalizika muda tunabadilisha. Naam. Kwa hivyo akasema maneno bwana Ammar ibn Yasir huyu radhiallahu anhuma, yeye babake na wote tuwataja ridwanullah alayhim, akasema maneno ambayo ya kufuru katika kule kwa adhibu kwake, lakini ameyasema bila khiari yake. Akasema maneno ya kukufuru Ammar ibn Yasir, lakini sio kusudio lake, kwa sababu adhabu imekuwa ni chungu kwake, adhabu ngumu. Hapo kwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume akamuuliza vipi, lakini unajikuta vipi nafsi yako? Sasa mimi mpaka sasa hivi imani yangu iko pale pale. Akamwambia basi. Kwa hivyo mambo kama hayo katika umma huu, mtu akitendeshwa nguvu kukufuru au kufanya jambo lolote la maasi, na akawa yeye akakazania akaona sasa huyu mimi atatoa roho yangu au atachukua mali yangu au atafanya ufisadi ndani ya nyumba yangu, na wewe huna namna ya kupapatua, basi akimtendesha nguvu hutoambiwa kwamba wewe umekufuru, hutoadhibiwa. Lakini umma za nyuma wakifanya hivyo wanaadhibiwa, ndio hawa wakasema neno haya Ashabul Kahfi. Basi wakadhalika namna hiyo hiyo ba'athnahum, wakadhalika basi namna hiyo hiyo, kama ba'athnahum, kama tulivyoamsha, a'atharna alaihim, tuliwatokezea wao, maanake tuliwachungulisha wao hawa qaumahum, watu wao, walmu'minina na waumini, wale watu wa mji kule, katika ule mji tunasema unaitwa Tarasus sasa hivi kwa lugha ya Kiarabu, Tarasus katika miji ya Rome. Basi asema hivyo, wakadhalika namna hivyo, basi hivyo hivyo, kama ba'athnahum, kama tulivyowazindua tukawaamsha katika usingizi, a'atharna alayhim, manake ittalana alayhim, tumachungulisha wao wakaona, wakaone qaumahum, watu wao, walmu'minina na waumini, liya'lamu, ili wapate kujua, ai qaumahum walqaumhum, liya'lamu qaumhum, wale watu wao wapate kujua, anna wa'dallahi, kuwa kiaga cha Mwenyezi Mungu, yani ahadi ya Mwenyezi Mungu anatoa bilbathi, kwa Mwenyezi Mungu anasema atafufua watu, wajue kwamba haqqun, kiaga hicho manake ahadi hiyo ni ya ukweli, bitariqi, kwa kadiri, kwa njia, anna alqadira ala inamatihim almuddati tawila, kwamba yule aliye, kwamba yule mwenye uwezo kwa kuwalaza wale ashabil kafi kwa muda uliokuwa mrefu, wa ibqaihim ala halihim bila ghadhain, na kuwabakisha katika hali yao bila ya kula na bila kuharibika miili yao, qadirun ala ihya'il mauta,
kwamba ni mwenye uwezo kuhuisha maiti, watu wafu waliokufa, Mwenyezi Mungu ni muweza. Ikiwa kule kaonyesha sababu kafi, kaweza kuwalaza muda huu mrefu sana, wakaamka, wakaamshwa na Mwenyezi Mungu, wakawa wako vile vile, hawajadhurika, hawajabadilika usuri wao, kipambo chao, basi Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuhuisha. Wa anna sa'ata la raiba fiha, na hakika kiyama hakina shaka ndani yake. Hivi anasema hii, hivi maamulu li aatharna, hii ni maamulu ya ni aatharna, mambo ya nahawiyo, yatanazauna, pindi walipokuwa wanagombana, wanashindana, ay almu'minuna walkufaru, waumini na makafiri wanashindana. Wanashindana nini? Bainahum, kati yao, amrahum, na jambo lao. Amran fityati, yani jambo la wale vijana wale ashabul kafi, fil binahi haulahum, katika kujenga pembezoni mwao. Wanashindana, wanashindana vipi? Faqalu ay alkufaru, makafiru wakasema hivi, ubnu alayhim buniyana, wajengeeni juu yao hasa jengo. Yasturuhum litawastiri jengo kamili. Rabbuhum a'lamu bihim, na bwana wao anajua yeye, kuwajua hawa jamaa kila mmoja analolisema. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema wale ambao wameshinda juu ya jambo lao, yani amra fiti ya jambo la wale vijana sabu kafu, wa humul mu'minuna, nao ni mu'mini, wakasema nini? La natakhidhanna alayhim masjida, tutafanya alayhim juu yao, yani haulahum, pembezoni mwao, wale walisema alayhim juu yao, yani wale walisema la natakhidhanna alayhim, maana ki pembezoni mwao masjid, walisema wale ma ahl makafir, walisema ubnu alayhim buniyana, wajengeeni, wanabizana wenyewe kwa wenyewe wale makafiri, ubnu alayhim buniyana, yani ay haulahum, jengeni pembezoni mwao ashabul kafi jengo litakaloziba wasionekane. Rabbuhum a'lamu bihim, na bwana wao anajua nini kile ambacho kila mmoja ana lengo lake. Qala alladhina ghalabu, na Mwenyezi Mungu anajua ule ushindani wao baina ya waumini na hawa makafiri, yani Mwenyezi Mungu. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema wale ambao walioshinda juu ya jambo lao, yani amra fiti ya jambo la wale vijana ashabul kafi, wa humul mu'minuna, nao ni waumini, wao wamesema nini? La natakhidhanna alayhim masjida, wallahi tutafanya pembezoni mwao msikiti, tutajenga pembezoni mwao msikiti. Yusalli fihi, yani usalla fihi, kwa unasaliwa msikiti huo. Wafuila dhalika ala babil kafi, yani kafanya ile kwenye mlango kwenye ile pango lile, kwenye mlango pale ukajengwa msikiti. Tayib, basi kwa kadhalika namna hiyo hiyo, ai kama anamnahum wa ba'athnahum, kama tulifualaza na tukawaamsha, qawluhu qawmuhum wal mu'minun, qawmuhum wal mu'minina, yani watu wao na waumini, ande qaddara dhalika isharat ila naam, kisha kafika kusema pale alibasema qawluhu ai al mu'minun wal kuffar, ai faqala al mu'minun nabni alayhim masjida yusalli fihi an-nas, waumini walisema tutajenga msikiti hapa, msikiti huu waumini watakuwa wanakuja kuswali. Ala dinina, liannahum, kwa sababu hao ashabul kafi walikuwa nini? Ala dinina, walikuwa katika dini yetu ya Kiislamu, ndio mzozo unaingia kati hapo. Waqala alkufaru, makafiri wakasema hapana, nabni alayhim bai'atan, tutajengea bai'atan. Bai'atan ni pahala pa ibada pa Mayahudi, panaitwa bai'atan, na kwa manasara panaitwa kanisa tan. Kanisa tu ndio kanisa inafanya ibada na manasara, na bia ni sehemu inayofanya ibada na Mayahudi. Sasa hao walikuwa ni Mayahudi, wakasema sisi tutajenga hapa jengo letu, ukawa kuna mzozo huo. Liannahu min ahli millatina, kwa sababu hao walikuwa katika dini yetu hao. Lakini akasema rabbuhum a'lamu bihim, na bwana wao anajua. Na maneno haya rabbuhum a'lamu bihim, anasema shekhu
يحتمل نبلكي أن يكون من كلام الله أو من كلام المتنازعين. فما ربهم أعلم بهم ونواهم دو أنا وجوها إما نمانينو كاسمو ميزمو ربهم أعلم بهم أو نمانينو يهوى وجمعنو كوكي سسانا كاتي وميني نهوى مكفير ونواهم دو أنا جوها نيوها. ألافو كسيما قال الذين غلبوا على أمرهم وقسم على أنبوه ومشيند كتك جنبلاه وقسم وهم المؤمنون نال مؤمنها أي الذين كانوا في زمن الملك وللو قد كسم سويل فلن بيداروس الرجل الصالح انتو أبالو قد مهم بس نسمى قولوا وفعل ذلك على باب الكافر kujengwa msikiti kwenye mlango pango lile wabaki ya dhahrul kafi munfatahan kama taqaddama ikabakia ile juu sehemu ya juu ya kwenye pango iko wazi kama alivyoeleza nyuma kule anasema palijengwa ukuta mwanzo pale tunataka kusema sasa lile juu vipi lilikuwa linajenguka na kama ilikuwa piga ilikuwa vipi na ukuta umejengwa tunasema ulikuwa kuna uwazi sasa uwazi huu uko vile vile na msikiti umejengwa uwazi ukabaki vile vile tayib na walikuwa kishindana ni wahumu an-nasara wal mu'minun manasara na waumini lakini ajabu hapa huku kasema wale wametaka kujenga bea na bea ni pala pa ibada kwa mayahudi na huku kwenye hasia kasema pia kwamba mtanazuni walikuwa ni manasara na manasara lao jengo lao linakuwa linaitwa kanisa sisi hivi kumepita ukafilika vipi. طيب انا فبسمه سيقولون وتكوجا kusema المتنازع اي المتنازعون في عدد الفتيه wale wenye kushindana kugombana katika idadi ya wale vijana watakuja kusema fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam ay yaqulu ba'dhum watakuja kusema katika zamani za mtume sallallahu alayhi wasallam watasema baadhi yao hum thalatha nao hao washabul kafi walikuwa watatu rabiuhum kalbuhum wanne wao ni mbwa wao ويقولون بعضهم اي بعض بعض ياو هاو هاو وتقول كسمه خمسه دون ولكوا اصحاب الكافي وخمسه ثالثهم قلبهم وسته واو نمبو والقولان هي ذكول بين للنصارى نجراني هي ذكول بين اذا كسمه كومبو ولكوا ثلاثه وانه واو نمبو وengine kasema ni watano wasita wao ni mbao hizo kauli zote mbili wamesema manasara wa nasara je ni wa najran. Najrani ni pahala po mji huo baina ya Makka, baina ya Hijaz na Sham na nikuja kutajwa hapa ndani tukuja kusikia Sham na tano. Naam, ni maudhi baina Sham na Yamani na Hijaz. Ni pahala po katikati baina miji hii mitatu, Hijaz na Sham na Yamani. Najrana. Basi والقول زين بينه مسمها ومنصور النجران رجما بالغيب هل يكفرمشة ما نلو بجسمية رجما بالغيب هل يكفرمشة بجسمية بس أي ظنا في الغيبة عنهم هي كفثانية فبانبو أمبالي يكو غيب نواها نجوي وهو راجع إلى القولين معا na hii imerejea katika kauli zote mbili wale walisema ashabu kafi ni watatu wanne wao ni mbwa hao walisema ashabu kafi ni watano wasita wao ni mbwa hizi zote hao wamejisemea wamejifurumishia tu maneno yao haya wa huwa rajul ila alqawlain hii imerejea katika wale kauli mbili za manasara ma'an pamoja wanasbuhu ala almaf'ul lahu na kunasibishwa kwake hii ni kwamba ni masmud ai ni dhanni mtadika wamesema hivyo rajma bil ghaibi manake kwa kudhania tu hilo kwa kudhania tu hilo sio kwamba wanayakini nani wayakuluna na watasema ay almu'minuna mu'mini sab'atun hum sab'atu manaki hawa sab'u kafu ni kuni saba wasaminuhum kalbuhum na wanane wao ni mbwa wao aljumlatu min almubtada'i wa khabarihi hii jumla hii ya mubtada yani thaminuhum kalbuhum hii thaminuhum hii ni mubtada kalbuhum ni khabari yake hii ni sifatu sab'ati ni sifa ya saba hii saba tu ni sifa hii jumla yote ni sifa ya saba
biziadati lmwawi, imeingia mwau katikati, asijakafahamu mwau hiyo labda ya atfu, hiyo ni imezidi wao. Wakila taakidu, wengine wanasema hapana, hii jumla hii imetilia mkazo, sio sifa. Wala au dalalatin ala nusuki sifati bil mawsuf, au hii jumla imekuja kwa kujulisha kwamba kukushikana ile sifa na kile chenye kusifiwa. Sifa ni hii thaminuhum kalbuhum, ndio hicho chenye kusifiwa. Tayib, awasema wasful awwalaini birajmi duna thalithi, na kusifiwa zile sifa, nile kauli mbili za mwanzo duna hii ya birajmi, kwa kusifua zile kauli mbili birajmi, kwa jamaa wamejifurumishia tu, wale waliosema watatu wanne wao ni mbwa, au wale waliosema wa watano wa sita wao ni mbwa, hizi kauli zote zilikuwa wamejifurumishia. Anasema wasful awwalaini birajmi duna thalithi, na kusifiwa zile sifa mbili za mwanzo kwa kwamba wamejifurumisha tu pasina hii hii ya tatu, kauli ya tatu dalilu ni dalili ala annahu marziyun wa sahihun, hii kauli ya tatu waliyosema waumini ndio dalili ambayo iliridhiwa na ndio iliyo sahihi. Na tayib, na waumini wamesema, si kwa wamejisemea ay almu'minun, waumini wakusema wamejisemea tu ay qalu dhalika bi khibari rasuli lahum an jibril alayhi salam, wao wamesema kwa sababu wamepokea kutoka kwa Mtume na salam kwa habari, na Mtume salam amepokea kwa sana Jibril alayhi salam. Tayib, kisha akasema naam, qul rabbi sema bwana wangu, a'lamu bi iddatihim, yeye ndio anaojua idadi yao, hesabu yao, hawasamkafi ma ya'lamuhum illa qalil, hakuna ajuaye isipokuwa ni watu wachache. Ay qala ibn Abbas, amesema sina Abdullah bin Abbas, ana min alqalili wa dhakarahum sab'atan, sina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma akasema mimi ni katika hao wachache waliotajwa, kisha akataja idadi yao. Sina Abdullah bin Abbas anasema ana anasema qul rabbi, anaambia mtume sema bwana wangu, a'lamu bi iddatim, yeye ndio mwenye kujua idadi yao, hesabu yao, ma ya'lamuhum illa qalilun, hakuna anawajua hesabu kafi isipokuwa watu wachache. Qala ibn Abbas, sina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma amesema ana min alqalili, mimi ni katika hao wachache. Na kwa nini asiwe mwenye katika wachache? Mtu ambaye kalelewa na mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya nyumba ya mtume sallallahu mkiwa mtume mmoja anaitwa umemuumina anaitwa Maimuna, alikuwa ndo halati yake, akikaa ndani ya nyumba mtume sallam, akiinuka usiku akisali pamoja na mtume sallam, mtume sallam akamwambia dua, Allahumma faqihu fi din waalimhu tafasira waalimhu tawila wa tafasira, eh, kaomba dua na mtume sallam, Mwenyezi Mungu mfahamishe huko katika dini, waalimhu tawila tafasira, mwalimishe utawili sampuli ya tafsiri pia wa tafasira na tafsiri. Anasema mimi tukakuomba dua hiyo sisikii kitu ila nimekihifadhi. Hakusahau. Sina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu, manani katika sahaba alikuwa ni mwanachuoni mkubwa anaitwa Hibrul Umma, mwanachuoni mkubwa wa umma huu wa bwana mtume sallam. Na alikuwa kapewa elimu kutokea utotoni kwake. Sina Omar akimhudhurisha katika majlisi yake pamoja na masahaba kibaru wakubwa. Mpaka siku moja akauliza baadhi ya maswahaba kuhusu sura ile idha jaa nasrullahi fatu, mmefahamu nini nyinyi kwenye sura hii? Kila mmoja akasema kivake, ah basi wahi ndio kwa ndo mwisho, sijui wengine sasa sijui walikuwa wanasema sijui itakuja fatihi, itakuja sijui kitu gani. Mwisho akaja kumuuliza Sina Abdullah bin Abbas, je, wewe umefahamu nini katika sura hii? Anasema mimi nimefahamu kwamba ajali ya mtume sasa ipo karibu. Ilipokuja ile sura idha jaa nasrullahi fatu, Sina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu waridhahum wote jamia akasema, kwa sababu hii huyu ndo ninamuingiza kwenye majlisi yangu, huyu ndo aliyekushindeni, ndo aliyofahamu maana ya kuteremka kwa sura hii. Na baadhi ya masahaba pale walikuwa kichukia, wasema huyu kwa nini anaingiza huyu mtoto mdogo kwenye majlisi yetu, kwani sisi hatuna watoto? Lakini mtu alikuwa na elimu, akishakuwa mtu na elimu hakuna cha utoto, awe atakapokuwa, awe rangi atakayokuwa, maana mtu na elimu ameshakuwa na sharaf, ameshakuwa na hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Hussein ibn Abdullah bin Abbas akasema ana min alqalili, mimi ni katika hao wachache hapo. Tayib,
na alikosema ma ya'lamu illa qalila, hakuna ajuaye isipokuwa watu wachache tu. Ai wa huwa an-nabi sallallahu alayhi wasallam man sami'a minhu, na yeye ni mtume sallam katika wachache, na wale waliomsikia mtume sallallahu alayhi wasallam, na katika jumla waliomsikia mtume sallam ni Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Wadhakarahum sabata, akawataja saba yeye Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Sasa tusikilize majina yao kwa uzuri kabisa. Ai wa hum, wa kwanza anaitwa Maksalimina. Maksalimina kwa kafu, Maksalimina. Wa pili anaitwa Tamliha. Huyu ndio alikuwa akitoka kuja kuchukua chakula kwenye mji. Tamliha ndio alompa ile amana yao akae naye. Wa pili Tamliha. Wa tatu anaitwa nini? Wa Marta Unus. Majina yao magumu, Wa Marta Unus. Wa tatu. Wa nne Wanainus. Wa tano Wasaribulus. Wa sita Wadhu Tuanis. Wa saba anaitwa Wafanaistatinus. Tayeb. Na jina la mbwa wao, hao ni jumla yako saba. Na mbwa wao ni jina lake linaitwa Qitmir. Jina la mbwa wao linaitwa Qitmir. Wakila Hamran, wengine wanasema alikuwa anaitwa Hamran. Wakila Rayyan, wengine wanasema mbwa wao anaitwa Rayyan. Qala ba'dhum, baadhi wanazoona wamesema allimu auladakum asma' ahli al-kafi. Wafundisheni watoto wenu majina ya ashabul kafi. Fa innaha lau kutibat ala babi dari, lau yaliandikwa majina yao kwenye mlango wa nyumba, lam tahriq, nyumba ile haitungua, haitoteketea kwa moto. Wa ala mata'i lam yusraq, mtu kaandika katika bidhaa zake, kaandika majina ya ashabul kafi, bidhaa zake hazitoibiwa. Wa ala markabin lam taghriq, yani kipando jahazi, vyombo ziboti, sijui kitu gani, kichoro kaandikwa ndani mle, haitozama. Wa qala Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Sayyidina Abdullah bin Abbas sasa naye amesema maneno haya, khawasu asma'i ahli al-kafi tanfa'u li tis'ati ashiya, majina ya ashabu al-kafi yananufaisha kwa mambo tisa. Majina ya ashabu al-kafi, kuna watu mambo kama yale na shirki, kuna mambo yameanza toka kwa watu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, unaona kuandika sio kitu kitu baada shirki, sio shirki bali ama neno sana Abdullah bin Abbas. Pia kuna baada sura sana Abdullah bin Abbas anasema leo mtu anaandika mtu akawe na kwa ni dawa kwake. Basi sikiliza maneno yake sana Abdullah bin Abbas. Anasema ana khawasi tisa, faida tisa. Lil talabi, mtu akiwa anataka jambo, unamtafuta mtu au unataka elimu, wal harabi, unataka kukimbia, mshikwa bara unataka utoroke, watu mshika ndio kumfanyia dhulma. Ukiwa nayo hayo utatoweka. Waliitfai lhariki, na wakati moto unawaka pahala, moto unawaka pahala, tuktabu ala khirkati wa turma fi wasati nari, mafahamu unaandikwa kwenye kitambaa, kisha unatupwa katikati ya moto, katikati ya moto. Moto unawaka pahala kwenye nyumba, yanachukuliwa majina yao yanaandikwa kwenye kitambaa, na hii inatakiwa tu kama mwanzo tuashandika. Pakitokea kizaazaa kama hizi, mtu ataweza kuandika? Kwanza mtu jina lake aweze kuandika kati moto na watu. Achina mbali majina magumu kama haya. Yalikuwa zamani mtu kishanda, kawa nayo zamani, kakaa nayo tayari. Pakitokea mambo ya dharura kama hivyo, kama unavyoweka zile extinguisher zile za kuzima moto. Unaambiwa siku zipa kwenye gari lazima uwe nayo. Basi ndio hizi. Hii ndio extinguisher ile kwa madhubuti zaidi. Nasema basi ikiandikwa kwenye kitambaa, ikisha ikatupwa katikati ya moto, tadfa'u biidhnillah, moto utazimika kwa idhni, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sikia maneno, sio kwamba labda ni shirki, utazimika biidhnillah, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Walibuka il atfali, sasa kuna watoto wanalia kwa chagizo, vitoto vinyamazi, walhumma almuthallatha,
homa, sijui hivyo sada za kusudia nini. Walisudai kichwa, mtu anaumwa na kichwa, kichwa, kuna watu anaumwa na kichwa miaka miwili mitatu, ukiambiwa huwezi kuamini. Anapata nafuu kidogo, kichwa kinaendelea, anapata nafuu hivyo hivyo, hana nafuu mtu. Tushaju ala al-udhi al-aymani, uchukuliwa majini akatwenda na kitambaa akafunga mtu kwenye hii mfupa panya katikati hapa kwa mkono wa kulia, hii inaitwa al-udhi, mfupa panya. Atafunga kitambaa hapa kwenye udhi yake hii kwa hao wenye magonjwa hayo. Huyo alikuwa na kichwa, alikuwa na homa, watoto wenye kulia, wa ummi subyani, na mtu alipatwa na shetani ummi subyani, walirukubi fil barri wal bahri, na mtu akiwa anapanda kipando kwa gari, kiwa ndege changani, kiwa farasi, iko basikeli, kiwa honda treni, kila vyombo tena vilotembea bara na vilotembea fil wal bahri, na baharini basi na angani pia. Wali hifdhi almali, na hiya ya majina pia kwa ajili ya kuhifadhi mtu mali yake. Wadinamai alaqli, na akili yako ili ipate kukua, pia haya majina ukihifadhi akili yako itakuwa nzuri. Wanajati al-athimin, na kujuta kwa watu walikuwa na madhambi. Ukiyatumia majina hayo utajuta na madhambi uliokuwa kufanya. Na Mtume sana anatuambia an-nadamu tauba, kujuta ndiyo tauba. Naam. Kwa hivyo hao ndiyo ashabul kafi, na ndiyo pamoja na jina la mbwa wao, na faida ambazo tumesikia kuhusu ashabul kafi. Na kuna vitabu vya ulamaa wakubwa kubwa wametengeneza sadwa dori hivi, na kuwataja majina yao, wakataja na faida za hao ashabu kafi. Wala sio shirki, bali mtu akiitakidi hao wanafanya hivi itakuwa ndio shirki, lakini akijua kwamba ni Mwenyezi Mungu sio shirki. Tabaruku na majina yao, na tabaruku ndani ya Uislamu iko sana. Tabaruku zimeanza tangu kwa masahaba, na tabaruku na vitu vya Mtume sallam, maji yake ya ikutawadha, wanakurupia kuuana kinga maji anatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, koho lake halianguki chini, linadakwa koho lake Mtume sallam. Sasa watu wengi wanasema hizi story hizi zimekuja taa sifa hakika. Koho lake mtu anapata na kipande ni daka, mtu analiramba na jipango sanalo mwilini, linaleta manufaa makubwa. Lakini mimi na wewe imani zetu dhaifu tunasema ndio, watu wafanye vitu kampaka. Kwa hivyo hii ndio suratul Kafi, na kujua sabul Kafi na mambo yao na wanasiri hawa. Na mtu mwenyewe sasa watu wengine amali zake zinamnufaisha. Wachina mbali hawa, kuna mtu mwenyewe kumnufaisha amali zake. Tunachunga wakati, tutafikia hapa inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuyasikia tu, Mwenyezi Mungu, Allahumma janna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, Allahumma ya man wafaqa ala alkhair lilkhair wa alahum fa inna fawaffiqna lilkhair wa inna alayhi alhamdulillah wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha.